kanisa eyamazali kwaga Yesu Kristo omwaka gwe ogw'enkumi bbiri amakumi abiri mu esatu. Bwe batyo bamaze okutuuka bewombeese okwewonga eri Omukama Katonda waabwe. I'm
Thank you.
Yeah.
Kristo. Jukira nchonuwa kwa wali kishikiza noyimizwa mchangala cha kikonda mwaka wa kikonda. Mubatisi wakoka chukwa cha mwaka kikonda. Awonu, tokoba katono yo asura mwakwe. Nimekwa katono yo asura mwakwe. Nili koba yomula mwakwe. Nili koba yomula mwakwe. Uruonga, wili zayo, nga wili zayo mtu kwa mkini. Mwagulima, nungwendo, kukwewezika, kukwa kisi, achashi mwenecha, kukwewezika. Kwa wakini za mkisi, kisi kwa kukwenda, kukuliza mwagani wani, nisayo mwanazi, ama ukele kwa wazi. Mwoyo mwunga maa, katika kakakie, moyo wa kesi wa kuchekinga. Moyo uko kukuliwa kwa wangani. Moyo uko kumanya kwa kukua mkama. Nesa nge iliwa kukuchia mkama. Ita mkulecho wa Kristu. Kali nabuwa katika kia nani na maso kuhusu. Kali sarasonga ngasenda uya mkiza ama kuko kuchu. Wakuda anaku aliwa na mwana mtu kitu. Alisaranga mwenda ni hati songa na waje kukumusi. Ensi ajikulisa kumuko wa mwaki. Nami aliwa sasa aliwa samuka wani waji. Wakutu kini kukwe uliwa kichimu mamele kile. Ato wezi kukwe uliwa msiki mchumato chile. Umusiki kulisulanga na kanika, nengo nekala na usi. Atina kaya na nengo kuma kili na kwa mungu. Omwana mtu kaya mpende na mungu. Entende mungu vina kaya na kwa mungu. Omwana wazo kudewa kanga kwa mungu. Nengo kuma enelia nisi nge. Omwana yonga, alisa nila kutinya kenshiwila. Ebuje kili sawa mkono mkwisa mwa kibili kwa kami kibili kichasa kulusotu wa kiyo na kubaga echika mwa kisa ya chani ya kama kika kwa kujelo mwenye kusono kumena kwa agama wa ngeesi eyude usitegira ngeesi eyude usitegira. That was it.